Mi huwaga nawaambia watu kitu kimoja, breaking generational curse, kuvunja zile laana za ukoo au kuvunja roho za umaskini, vitu kama hivyo sio kitu kibaya, lakini unapovunja hiyo roho, hakikisha kuna roho nyingine unaiinua. Unapovunja pateni za ukoo, kwamba navunja pateni za umaskini katika ukoo wangu, please make sure kuna pateni nyingine za baraka ambazo unazitengeneza zitakazosababisha baraka iflow kwenye maisha yako, kwa sababu Biblia inasema pepo amtokapo mtu huwaga ana tabia ya kurudi. So pepo haogopi kuondoka, kwa sababu huwaga anajua naweza nikarudi. And the Bible says like this, atakaporudi kwenye hiyo nyumba and then akaikuta ipo safi. Nini maana ya kuwa iko safi? Maana yake ipo empty, haina new patterns, haina sheria mpya, ipo tu empty. Biblia inasema hivi, yule pepo waga anasema nitarudi, alafu this time around harudi peke yake. Biblia inasema anarudi na wengine 7, na hali ya yule mtu waga inakuwa ni hatari kuliko vile ambavyo alikuwa mara ya kwanza. So unaweza ukaenda kanisani, fire kwa jina la Yesu, pepo likaanguka, ukatema mate, ukatapika, ukazunguka kwenye ardhi pale chini, ukasema kweli leo nimeona nguvu za Mungu. It is true, pepo limekuachilia, pepo la umaskini limeondoka. But my friend, kama hauna maarifa ya uchumi, trust me, pepo la umaskini litaondoka, utapata hela, ila maarifa ya kutunza ule uchumi, maarifa ya kutunza zile fedha ulizozipata hayapo. Unajua nini? Pepo litarudi tu tena. Why? Because you are empty. Now watch this. Anasema utamkumbuka Bwana Mungu kwa maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano. Manake agano lilikuwa ni jambo la kiroho. So spiritually kuna anointing, kuna mafuta ya utajiri, but physically kuna pattern ambazo ndio zile nguvu ambazo nazisema. Please wait. Watu wengi tumekalili, tunadhania kwamba anaposema nguvu za kupata utajiri ni zile ambazo zinakudondosha kanisani. No, knowledge is power. So anapoambia kwamba nitakupa nguvu, anachojaribu kumwambia ni kwamba nitakupa maarifa, nitakupa ability, nitakupa uwezo wa wewe kuwa na utajiri. Why? Because inside of you tayari kuna anointing ambayo inaitwa agano, niliingia na baba zako. So kunaweza kukawa na anointing ya utajiri in your life, ila kukawa hakuna nguvu, kukawa hakuna maarifa ya kutunza hiyo anointing ya utajiri iliyoko juu yako. Tujifunze kwa Suleiman. Anapata nafasi ya kumwomba Mungu kitu chochote kile, alafu Suleiman anamuomba Mungu hekima, alafu Mungu anamwambia hivi, kwa sababu haukuomba utajiri, umetaka hekima, hivyo basi nitakufanya kuwa tajiri sana. Kwa nini Mungu anakuwa comfortable kumfanya Suleiman awe tajiri sana? Kwa sababu anajua nikiachilia utajiri kwa Suleiman, anayo hekima ya kutunza. Why? Kwa sababu kwanza ametaka hekima, hekima ambayo inaweza ikampa maarifa, hekima ambayo inaweza ikampa uelewa. Uwaga nawaambia hata watu ambao wanaumwa, guys, umeenda kanisani, umeombewa, umepokea muujiza, listen, kazi haijaishia pale, kuna shughuli ya kutunza ule muujiza. So mara ya kwanza kulikuwa kuna pattern fulani za maisha ambazo ulikuwa unaziishi zika attract ugonjwa. Right now ugonjwa umeondoka, kuna new pattern ambazo ni lazima uwe nazo ili uendelee ku maintain ule uzima ambao umeupata. Yesu anawaambiaje wale watu ambao anawaponya? Go and sin no more. Why? Because dhambi ilisababisha ugonjwa ukaja. Nao umepona, usitende dhambi tena. So ufanye nini? Tenda matendo matakatifu. Manake kuna new pattern, kuna mtindo mpya wa maisha ambao unakuwa installed mara baada ya kupokea muujiza fulani. Can I tell you something? Jambo lolote ambalo unalipokea kiroho lina mtindo wake wa maisha ambao unatakiwa kuishi hapa duniani ili kutunza kile ambacho umekipokea kiroho, ili kumanifest kile ambacho umekipokea kiroho. Utapokea upako wa uchumi, lakini kama hauna nidhamu na hela, trust me, utakuwa ndio yule mtu ambaye, mimi nina bahati sana ya kupata hela, lakini sijui ni wapi zinakwenda.
nidhamu hakuna, budget hakuna. Utapokea upako wa ndoa, lakini usiporekebisha kinywa, kile ambacho kilimfanya boyfriend wako wa kwanza akakuacha, hata na huyu pia anaweza akakuacha. Utapokea upako wa kuwa na biashara kubwa, mwana wa Mungu, lakini kama hauna tabia mpya ya nidhamu kwenye biashara, trust me, na hiyo biashara unaweza ukajikuta inakufa pia. So unaweza ukapokea kitu cha kiroho vizuri kabisa, lakini usipojua namna ya kuenenda katika mwili ili kuweza kujialign sawasawa na kile kitu ambacho umekipokea kiroho, child of God, unaweza kukuta haupigi hatua. And guess what? Unaweza kujikuta tu unaanguka karibia kila Jumapili wakiwa wanakemea mapepo kanisani, na usipokuwa makini, pastor anaweza akakutumia wewe kama chombo cha kujifunzia au cha kuwaonyesha watu wengine kwamba anajua kutibua mapepo. Why? Because yakiondoka yanarudi, yakiondoka yanarudi. Change.